nitawangatangazia tarehe. Ndio. Mimi najua mnataka kujua ile mpango yetu ya chakula. Tuanze kupunguza gharama ya maisha inaanza tarehe gapi? Ni kweli jameni? Na mimi nataka niwahakikishie yale mambo yote tulisema, I promise you. Ati? Na hiyo mambo ya CBC. Eh? Mimi nasikia ati mnahangaika kufanya homework. Ati mnafanya homework mpaka saa 6 usiku. So mimi nawashukuru sana, mjue tunawapenda sana. Tulisema liwe liwalo, Jumapili ya pili lazima tufike Bungoma hii, kwa sababu nyinyi ni wangwana sana Kenya. Mimi nimekuja hapa mwisho kuwauliza hivi, ndugu zangu watu wa Bungoma, mnajua kazi kule, tunataka tupitishe sheria, tunataka tupitishe ile policy program. Tunahitaji shujaa pale bunge kama spika wa bunge letu la taifa. Na tumekuja, nimekuja hapa kwa heshima kuuliza nyinyi watu wa Bungoma, mtusaidie na huyu papa wa Roma jameni awe spika wetu kule. Mnakubali? Mtatusaidia huyu papa wa Roma Moses Masika Wetangula awe spika wetu? Hebu niole wana wanasema tunakubali. So tuendelee. Tuendelee na ile kazi imebaki. Papa wa Roma awe spika. Apange sheria. Apange policy. Ndio tuweze kutekeleza ile mambo yote tumesema. Hebu nione tena wale wanasema tunakubaliana. Basi mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Na nawatakia baraka ya Mungu jameni. Papa wa Roma wasalimie. Wewe Bungoma mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Muli moyo. Mwasi mlehuwa na president. Mwasi mlehuwa na deputy president Rigathi Gachagua. Mwasi mlehuwa na ndiyo huyo. Pia tuko na ndugu yetu Prime Minister Musalia Mudavadi. Na of course Kenneth Makelo Kufuela Lusaka. Kwa sababu tuko na mambo mengi huko mbele, mimi tu ni kuwashukuru. Bandu befwe enyoza kumukuleta angadao ni tawe. Kwechile kwa Musaya, kwa Musaba mala mwafukilila. Mukapigia Kenya Kwanza kura yenu. Mukapigia Chief Hasola kama president wetu. Bandu basi mwibona muri na president na mwimile makarisa hii. Muri munoko. We shall never let you down. Na ile mpangilio tuko nayo ni kufaidi wewe mwananchi wa chini, tukuinue kutoka bottom uende bottom, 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 bottom. Hiyo ndiyo mpangilio yetu. Asante, Mungu awabariki. Aya. Si mnajua bwana Kufuela yuko hapo. Huyo ndugu yetu Kenneth Lusaka. Wapi nduru ya Kenneth Lusaka jameni? Tuko hapo na Kimani Ishungwa, mbunge wa Kikuyu. Alafu hapa tuko na kijana anaitwa Ndende Nyoro. Sinimpatie huyu deputy wangu Rigathi Gachagua wasalimie. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Kazi. Na tumeshukuru sana kufika hapa kusema asante. Thank you very much, asanteni. Basi.
tunawapenda sana jameni. Na tunawapenda. Na tunawatakia baraka ya Mungu. Orio muno. Nyasaya mulinde. Mungu wabariki sana. Asanteni. Thank you very much. Thank you.